kuosha kwa mama hata nione. Kama mpatie tamili fulani ndio hata mafuta ya kupakala ipomada macho. Ndio afanye nini? Apate mafuta ile yote. Abu, tutakutosha wapi? Est-ce que voyez si te muko ile mavitu ya mavortema kwa bafie biko na avorte sana kiolela hata sasa atakwambia hata tupa mwese hatutajua tena naenda kuamua hapo vile kwanza mwese ya pale kwetu walitosha ndani vinani vitatu vitoto vitatu akifika kutokea wapi atushikani mama nivie sisi kuambia mwingine ashuru mimi sasa nilitosha kutuambia kisha ndani watoto tatu wanafunikiwa bien mimi tumebatosha tupa tushe ni mali tuko kukazi ndio basi na yote ya mama atujue kani wenda kani msika wangu siju kani msika wa jirani siju kama ni mama atujue ile yote na mwingine waisha siju na wengine pia ile wote sijejuma ukipasa hapo ile wote ndio maana mateso na sina kiaka juu ya vitu vya mingi siju yenyewe mnaweza